t'as dit nous mais pas. Ou mais pas. Ou mais pas. Ou mais pas. T'as dit nous mais pas. Ah, au convivial, t'as dit rien. Maisha mazuri sana. Tazama nina gari, naishi vizuri na vizuri. Baskeli ya mazoezi nayo na usafiri napendeza tajiri ya mbuyu hapa. Ah! Amkani! Siku tano zimebaki kumiliki nyumba kwa shilingi milioni 15 mtaa huu hapa. Tazama mtaa ulivyopendeza huu. Tazama mtaa ulivyopendeza. Zimebaki siku tano umiliki mtaa kwa shilingi milioni 15. Nyumba ya vyumba vitatu hapa Hamidu City Kigamboni. Hao wote wameshahamia, wameshachukua nyumba zao. Hao wote wameshachukua nyumba zao. Zimebaki nyumba chache. Na wakumbusha tu, zimebaki siku tano kumiliki nyumba ya shilingi milioni 15 hapa Hamidu City. Baada ya hapo tunarudi kwenye bei zetu zile. Ofa ndani ya siku tano inaisha. Amkeni! Hamidu City kavunja ukimya. Zimebaki siku tano umiliki nyumba hapa Hamidu City. Na wakumbusha tu, 5 days to go. Tayari watu washamia. Vyumba vitatu watu washamia. Huyo katoa milioni 15 yake nyumba hiyo. Hii hapa ndio mtu tayari ameshachaka design yake, ameshawekewa wanasema kila kitu, hadi scheme ndani kashafanyiwa. Na wakumbusha tu, 5 days to go. Hamidu City.